wako katoto. Haina shida hata ukiniua. Haina shida ukitaka niue. Niliona huyu mwanaume tunaweza enda mbali na yeye. Unaona? Nilimwamini kabisa. Alafu nilikuwa nataka tu settle, tukae na yeye, tukae kama kifamilia. Unaona? Mwanaume hakuwa Kenya, hata yeye hakuwa Kenya. Nilizaa na yeye na akaniachia mtoto. Nao ya nini? Nilikuwa nakuja na wao wanisaidie. Hao ndo walianza kunisaidia kutoka mwanzo. Unaona? Eh? Kuna swali lingine? Bro, kumbuka hata sisi tumekusaidia, sawa? Kupigana hapa italeta ita kuleta nini yako, sawa? Unachukua mtoto. Kumbuka sisi tumekusaidia. Wewe unajua huyo mtoto ni wa nani? Mtoto si wako. Huyo mtoto wako wapi? Wapi? Mtoto si wako. Mtoto ako na babake. Wacha nikuambie ukweli. Mtoto ako na babake. Wewe si babake? Yeye anasema nini? Wewe si babake, wacha tu nikuambie ukweli. Yeye anasema nini? Bro, cheki chill. Susi. Wacha nikuambie ukweli. Mtoto si wako. Unajidaingi aje? Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume. Si wewe ndio utafute mtoto na huyo na huyo mwanamke wako, huyo malaya wako. Na azangi. Mlikaa 2 years bila kuzaa. Mtoto si wako, acha nikuambie. Ako na babake. Rudisha mtoto. Mtoto si wako. Ati unajidai hapa mtoto ni wangu, mtoto ni wangu. Mtoto ni wako aje? Mtoto si wangu. Mtoto si wako. Hata utafuta mtoto na huyo malaya wako. Mtoto ni wangu. Hata ukatafuta mtoto na malaya wako. Si wake, rei haizi kuwa wake. Si wako. Sasa bro, mbona gomelea mtoto na si wako? Mtoto si wako. Mtoto si wangu. Ni sawa, si mtoto mbona kuacha na mwenye alikupatia mtoto? Huyo mwanaume hakuwa Kenya, hata yeye hakuwa Kenya. Nilizaa na yeye na akaniachia mtoto. Na mimi nikasema acha nitafute mtu nimwachie mtoto. Si. Bado alikuwa anakupenda bro. Nafaa ujue hivyo. Huyu demo alikuwa kama alikutrust akakupea mtoto wake na alikuwa anamtumia do. Nilikuwa nataka tu nimsaidie. Eh? Niliona niachie huyu mwanaume mtoto. Juu niliona huyu mwanaume tunaweza enda mbali na yeye. Unaona? Nilimwamini kabisa. Alafu nilikuwa nataka tu settle, tukae na yeye, tukae kama kifamilia. Unaona? Eh. Jimira me like hakuna mtu anaweza kutumia do bro kama akupendi for real. Nilikuwa nampenda hakuna, hata yeye alikuwa anajua. Nilikuwa napenda huyu mwanaume sana. Na mbona niambie mtoto si wangu? Kasi si wako bro. Si wangu. Sio sawa. Siseme ni hasira but mbona unamdhulumu by the way? Mbona unamdhulumu? Ananizungusha tu na mtoto wangu. Kila simekuambiaje mara ya kwanza? Bro, nimekwambia. Usikujie vitu zako nikakukataza. Auje. Kwani vitu ni mara ngapi nimekuja? Ni mara ngapi mtoto wangu tena? Sasa mara ngapi nimekuja hapa? Ilikukujie? Mtoto. Hmm? Mtoto. Nilikwambia kujie mtoto. Mbrota mimi nilisikiza, sawa? Akona hizo messages. Sasa nilikuwa imetuleta hapa na ni mtoto. Messages. Ulikuwa umechukua mtoto wangu kaenda na yeye. Hiyo ndio ilikuwa imetuleta hapa. Akona hizo messages zinazoonyesha hapa. Ukaenda na yeye. Ni mtoto tu. Nipe haki mtoto. Mimi nataka tu mtoto wangu. Sasa juu mtoto si wangu, mesa mtoto si wangu. Eh. Wewe nitakuwa na niua wako katoto. Haina shida hata ukiniua. Haina shida. Ukitaka niue. Mimi naua huyo. Bro, cheki. Mzee Jo. Bro. Sasa bro, unataka kupigana na mwanamke shwali? Unataka kupigana na mwanamke, si ndio? Unaona mwanaume anapigana na mwanamke. Bro, cheki bana. Si waje drama man. Wewe ni mwanaume bana. Eh. Wewe ni unataka kupiga mwanamke wewe. Bro, cheki. Ah, acha kunyonga, acha kunyonga bro. Nishikia hapo. Shikia hapa re, ni shikia. Unatakaje? Unatakaje? Bro, shikia hapa buda. Eh? Mwanamke apigi unasikiza? Ni nini huyu? Unasikiza wewe? Bro, mwanamke apigi unasikiza? Unashika? Unasikiza? Unashika? Sikiza, mwanamke apigi. Be a man. Kwa mwanaume bwana. Kwa nini mimi ni mwanamke? Kwa mwanaume. Mimi ni mwanamke. Unapotray picha za wanawake wewe. Sema mwanamke. Kwa adabu. Unajibisha mbele ya watu. Na ujama. Ah, cheki. Cheki bro. Ni nini unajaibisha? Bro, acha kuharibia wanaume. Unajaibisha wewe mwanaume mkubwa. Acha kuharibia wanaume. Okay, wewe nikuulize. Unaweza sana mtu mtoto alafu kwa sasa si best pesa alikuwa anakutumia. Sijui tunabishana. Sasa alikuwa anakutumia alikuwa anakula doa yake bana. Kwani tutakuwa na shida kitu moja? Sasa ndio nitumia na evidence iko wapi hiyo do? Kwani sisi tungekuwa story bwana unadhani hatuko tumetumia ma screenshot? Bro, tunakuwa tumetumia vitu. Iko na statement ya M-Pesa kila kitu yenye alikuwa anakutumia hiyo do. So kitu nataka fanya aje? Brayton akuoe. Ulikuwa unamtumia message ndio? Acha kuongea vibaya. Akupea mtoto. Acha kuongea vibaya, sawa? Brayton alikuwa ananisaidia na ako hapa anisaidie. Hakuna kitu kingine. Si Brayton ananisaidia. Hakuna mtoto, hakusaidia mtoto. Pata na bro, uko na kiburi? Unasikia vinyana ongea? Unanyonga. Uko na kiburi, utamnyonga? Hata ni kama ameanza kuongea kama huyo demu wake, huyo bibi yake anajiita sijui nini, huyo malaya wake na madhaini wake hapa. Kando waita wote. Kwani nawaogopa? Leo niko na nyinyi. Pigie simu, acha mpigie simu tuone atafanya nini. Apigie simu akuje. Leo si hata siwaogopi.
Wacha tu pressure. Raise your gopi. Wacha nikwambie nilikuwa nahurumia watu. Saa hii siwahurumii. Ah, no, no, ah siwahurumii. Nimekuwa pole sana. Lakini saa hii siwahurumii nyinyi. Lakini chereza nikwambie kitu moja. Na ile kitu tunaenda ku promise. Na just is limit afanyika. Ah lazima. Wacha hivyo anarudi. Umeumia? Pole pole pole. Nilikuwa mpole lakini saa hii hapana Ray. Siwahurumii. Pole. Nimeacha kuwahurumia. Acha kupigia simu. Hai nimeona nikiwahurumia sana hata mimi. Hai hapana. Nimechoka. Na justice lazima tutetee. Hai lazima, hiyo nayo lazima. Unapaka damu ndio imetoka hapa. Unaona? Ona. Inaonekana. Hebu ona. Unapaka damu imetoka hapa hii. Nani ameumia hiyo damu? Si mimi nimeumia mkono. Ati umeumia. Si hata mimi nimeumia. Ona unatuvuruga. Hebu ona. Hii ni nini nimeumia hapa? Wewe ndo unaleta vurugu bro bana kwa mwanaume bana. Wanaume atupigana na wanawake. Anajibisha. Sasa kwa katoto anaenda kukanyonga. Hebu jaribu unyonyo wa nani? Nikwambia utanyonga mtoto wa nani? Unyonyo mtoto wangu. Unyonyo mtoto wangu. Hiyo nayo uwezi. Sacrifice ya nini? Wewe ndo utajipeana hiyo sacrifice. Unyonyo mtoto wangu. Uwezi. Hiyo nayo uwezi. Jaribu. Tuone. Jaribu. Jaribu kama wewe ni mwanaume. Jaribu kama wewe ni mwanaume. Jaribu. Jeki. Oya bro, sasa ile kitu tutakubali ni. Wacha jaribu. Ni nini anatutishia hapa eti kuninyonga? Unanitishia hapa na ndio sitakubali, sawa? Unanitishia. Hiyo ndio kitu ndio kitu sitakubali. Acha tu nikwambie kweli, sawa? Hiyo ndio kitu sitakubali. Unanyonga nini? Sio umesema unampigia mwanamke, si ndio? Bibi yako ama mother-in-law wako? Si wangu but bro, sitaona ukimnyanyasa hapa hivi nikiwa hapa, sawa? Sita hiyo si kazi yangu hapa. Sawa. Wewe ni gava. Cheki bro. Si mwachilie bana muongee tu kama wewe. Niachilie. Mwachilie gava nini sasa? Niachilie wewe. Ni nini unanishika wewe? Wewe ndio umekuja kutetea wanyonge. Ni sawa. Bro. Ria kwa hapa kunisaidia. Wacha nikwambie Ria kwa hapa kunisaidia. Hakuna kitu kingine. Ria lazima nisaidie. Bro, si mwachilie mkono. Ni nini? Si muongee kama nipate haki yangu. Nataka nisaidie nipate haki yangu. Niachilie. Muongeleshe. Ria kwa hapa nisaidie nipate haki yangu. Shida kuna shida gani? Lazima niipate. Lazima nipate haki yangu. Ako katuzo na nyonga. Tutaona. Jaribu. Jaribu mnyonge. Jaribu. Tunajisikia wewe ni mwanaume. Tunajisikia wewe ni mwanaume. Jaribu unyonge huyo mtoto. Ndio utajua. Utajua ujui. Bro, unajua? Utajua ujui. Wanaume waongeangi sana kama wewe, sawa? Wewe unajiangusha kama mwanaume. Sawa. Unaongea sana. Wacha jaribu kuwa mtoto wangu. Hata acha nikwambie bro kitu moja. Mtuwezi kuambia ati huyo mtoto si wako. Si hata kama bro si ukweli lazima ndani mtoto akwambia mtoto si wako. Tuliza naye mtoto. Mtoto wako wapi? Unajua huyo ndio mama. Huyo sio mtoto. Wewe si huyo sio mtoto wako. Hata na chini unaficha mtoto wangu wa nini na si wako. Si wewe ndio uzae mtoto na huyo malaya wako. Huyo namuitaka sijui baby sijui nini. Si wewe ndio uzae naye. Bro cheki. Acha na mtoto wangu. Bro. Hiki ndio kuna malipo. Bana ulikaa naye 2 years na mzee pata mtoto. Bana mlikaa 2 years bila mtoto. Nimekubali. Si ungeenda mzalishe mtoto. Yule anaficha mtoto wangu. Hata aende ukazae na yeye mtoto. Waache kuchukua mtoto wangu. Unaongea tu kwa side yake. Anakusikiza, unamsikiza. Ongea ukiwa hapo. Ongea tu kiwa hapo sawa. Hebu ongea ukiwa hapo sasa hii atuko kimoja. Sawa. Wewe muongeleshe. Atuko kimoja sasa hii. Nataka mtoto wake ndio kitu umetuleta hapa. Ni wewe inakusumbua. Nataka mtoto wangu, hakuna kitu kingine. Nataka mtoto. Ako katoto na nyonga. Jaribu. Jaribu kama wewe ni mwanaume. Jaribu. Bro bana, siwezi kumpigia tishia bana. Sasa mbona unataka kumpiga sasa? Sasa ukishampiga ndio sasa umemuumiza, damu inatoka hapa kwa mwili wake. Niambie. Nini shida yako sasa? For real. Huyu mwanamke tukipata na yeye ulikuwa. Sikukua, but sasa ni sahihi. Ria kwa lakini sahihi. Wewe ulikuwa, time alikuwa airport ulimwenda? Tukipata na yeye. Hiyo pesa ulikula kwa maana uko na msichana na huyo malaya wake. Bro, fanya hivi. Alikuwa wapi? Kwanza unauliza. Kwa maana uko na bibi yako. Anauliza. Unauliza swali mzuri sana bro. Si, wakati ulikuwa naye sikuwa sawa. Wakati tunakula do, mimi mwenyewe nilikuwa. Alikuwa anakula si na yeye wake. Sulikuwa tunakula na vitu zako nafanya vitu zako, si ndio? Sasa hiyo do ndio inafanya mimi niko hapa sasa. Sawa. Na bro, wacha nikwambie kitu moja. Hii kitu itakupeleka mahali pabaya. Hiyo do nimewaleta. Hiyo nimetuleta hapa sasa. Hiyo ndio imetuleta na mtoto. Na mimi nitakwambia tu for free bro. Na kuambia tu kama ndugu yangu kwa kitu moja. Do ama mtoto. Zote. Bro, sio vitu zote zake. Ama ndio na mtoto. Ama mtashinda kutu. Haina na ati nikose. Hakuna kitu nitakosa hapo. Bro. Ulikuwa na enjoy pesa zangu. Lazima nipate. Wewe ni mwanaume lakini naweza kuambia tu by the way. Sawa. Sawa. Mimi nakwambia tu sasa for free na nakwambia kama ndugu yangu. Sasa nakuuliza. Oh wewe wakati trust ukanitumia pesa. Pesa ilikuwa ni yake, ukikuja nikupatie. Ilikuwa hiyo pesa ni yake. Upeleke mtoto shule. Mtoto ujenge.
Mtoto ulimpeleka ushago. Ulipeleka mtoto wangu ushago akaenda kwa huko. Hakuenda shule. Hakuenda. Si bro ongea tu kama mtu mzima. Lazima muongee ukimsongea sana. Acha kunikaribia kaa. Usiongee muongee tu kama watu wazima bana. Nini nini? Tukipatana na yeye tulikuwa pamoja. Sasa tunaongea kitu tukiwa wani. Mbona anasonga yeye? Na nini nini unasonga ukikuja hapa? Si usimame huko. Sasa si uende basi uongee ukiwa. Wewe si bwanangu. Wewe ni wa wenyewe. Sio mimi bwanangu. Ah, na uwezi. Tushaachana. Mm. Sasa si mimi nimesema wako mtoto upate. Sawa, si tutaona. Si mtoto si wangu. Sawa. Yeah. Mtoto si wako. Mtoto si wangu. Si wako. Bro, lazima ndio apate mtoto wake. Mimi naenda. Lazima nayo ni. Nitapata hiyo mtoto acha nikuhakikishie. Unazalisha. Bro, unaweza mzalisha. Na mbona hujazalisha huyo wako? Na mbona hujamzalisha? Ako wapi huyo wako? Nani? Si ndio ulichukua kwa nyumba yake ama? Si ndio ulimwendea? Alienda mtoto wangu akamchukua kwa nyumba. Mtoto? Wangu, si wako, wangu. Bro, unja si wanaume tuzangi. Unaona hapa tunaongea sana. Si upigi huyo mother-in-law wako wakuja hapa na huyo bibi yako, huyo malaya bibi yako. Nimepiga simu. Okay, sawa, mpigie simu muulize mtoto. Tarakisha umwambie kuja hapa. Mniambie mtoto wangu mmemficha wa nini? Ndio afaye nini? Mnatuleta ndio mtupige sana juu hakuna watu kwa barabara. Ndio nashindwa anatutoa huko ni hapa tu. Kunyonga mtoto amtoe kafara. Eh. Na huyo mtoe kafara. Bro, mmetoa ngapi kafara? Ndio nashindwa. Mmetoa watu wangapi kafara? Wamekuwa wachawi wote. Sasa. Na huyo mother-in-law. Si unataka pesa yako. Yes. Riu unajua huyu jamaa amechanganyikiwa. Hata siku hizi ni kama akona hiyo madhailo wake. Ni kama wanakulana hapa. Bado mbona kitu inakuuma sana? Hii kitu by the way anaongea. Siongei siku hizi mko kimoja na hiyo madhailo wako. Siku hizi ni kama mnafanya vitu mbaya mbaya hapa na hiyo madhailo. Amekuchanganya akili yako hata ujielewi wewe. Hata hivyo tukiwa speaker ndio tusikie ni anaongea. Eh. Juana na hiyo madhailo. Anajua wanajua chenye wanafanyanga na yeye. Si unasikianga tu ako saidi yake, ako saidi huyu kijana, ako saidi huyu kijana. Okay. Wanajuana hawa. Anajua maneno yetu ilikuwa maneno yetu mimi na wewe, si ndio? Eti? Ongea sare siku hii. Si ilikuwa maneno yetu mimi na wewe. Eh. Yeah. Si tofauti yangu mimi na wewe inatokea wapi kwa watu wengine? Si tunaona chenye kinaendelea. So, bwana hatujui sisi. Uko shua kama si hatungeingilia sasa hata mwenyewe ungekuwa umepatikana kweli? Kama si hatungekuwa tumeingilia. Ungekuwa sasa ungekuwa umepatikana, si ndio? Ulikuwa umeblock wakati ulisikia anakuja after 2 months. Ilikuwa ni 2 months, ndio? Eh. Akawa block. Mbona ulim sawa, ni sawa. Kwa haja na mimi, si ndio? Mbona umeblock like ulikuwa una expect mbona ni? Pia pesa zangu na kutafutia. Sasa kuna vitu zake, kuna mtu wake. Pesa zangu na mtu hii. Kuna nini yake? Na bro mimi naweza kwambia tu saa hii. Iki tunza kule. Itakuleta tu shida for like for nothing. Shida gani sasa itakuleta. Bruno kumbuka kuna time huku naongea. Alikuwa bebe. Sindio? Ulikuwa na bebu. Afu umesaidiwa, ukaanza kiburi. Sawa? Ukatuacha. Saa hii, ndio yuko hapa saa hii. Sawa bro, nataka nikuwe na wewe. Mimi sasa kuna nini? Sasa like mimi nakage. Sasa unaongea nini wewe? Ninakuuliza aje. Ninakuuliza aje. Afro umesaidiwa bro, ndo naanza kiburi. Umesaidiwa na nani? Okay, sawa. Nimesaidiwa nini sasa? Wewe ni kunisaidia gani mimi? Pigia watu wako wakuje. Hata tunaharibu masaa hapa. Okay, sasa. After umenifanyia venye umefanya hizo vitu zote. Umesaidika na nini? Si unatumia pesa kutafuta pesa. Haina shida. Bora nipate haki yangu. Sasa hiyo pesa sikupata. Nipate mtoto wangu na pesa. Okay, unasikia na wapi? Naenda mtoto wangu na mjomba. Kwani ndio amekuja na hii kelele ama? Hao ndio amekuja na hii kelele, si ndio? Watu wako. Hataki sauti isikike juu unaongea. Ni amewaleta. Sasa. Hata kuna amekujaneza kelele. Ni amekuja na wao. Nasikia venye wanatusumbua hapa. Sawa. Nakusumbua si ndio? Wewe ni sumbua. Nakusumbua na nini? Wewe ukinifuatafuata unisumbua. Na wewe uko na mtoto wangu, nikusumbua ukiwa na nini? Cheki, si simame tu ukiongea. Huyu mwanamke. Mbona unajielewa kweli vitu unaongea? Unajielewa kabisa, wewe ndio umerogwa. Wewe ndio umerogwa, hata ujielewi, hata ujielewi chenye unaongea. Na bro, uko shuko sawa? Ah, yuko sawa huyu. Hata kama amechii. Niko sawa.
Wewe ni kama umechizi wewe. Sige bro, siongee tu kio hapo penye huko. Sasa kwanza kumbishia kwa nini yuko nomo analeta mtoto na anamrudisha tena. Hata kama ni wewe bana. Like kama ingekuwa ni mwanamke vibaya. Sana. Ni mwanamke. Tunama yani sio ni kama kwa nomo huyu. Hata vitu mjielewe. Huyu jamaa anauliza maswali aina gani? Anauliza maswali za upuzi bana. Sasa kwa nini anaongea? Nini anaongea hapa nikaa anataka kututishia? Ona Ray, yeye tuambie hivi, ameita huyu demo hapa. Nimemuita kuja kumnyonga. Nimekuambia wewe. Ni kama angekuja peke yake by the way mtoto mdogo gani unamkuna. Yeye ananyonga na nazika hapa ama natupa huko. Haya, Ray. Si huko ni kwa wanyama. Amesema mtoto. Mtoto tunaua. Amekwambia si wake na muaje. Huwa mtoto wa nani? Wako. Siende uzalisho huyo bibi yako huyo. Ndio uende unyonge huyo. Lakini wangu huwezi nyonga. Wacha nikwambie ukweli wangu huwezi mnyonga. Huwezi, hawezi. So unataka ninyonge wa nani? Siwende uzana huyo mala yako mnyonge. Acha pigia watu wake simu wakuje. Bro, so pigia watu wake simu. Unajua sasa saini kama tunao style. Juu umesema unapiga simu. Unasema unapiga simu. Hii ni saini kama nini? Kama tu wazinesha. Wanakuja. Pigia waja fika. Kwa mtu mzima bana. Acha kubebe kama mtoto mdogo. Kwa mtu mzima. Anabebe kama mtoto mdogo. Wewe ni mtu mzima bana. Wewe ni mtu uko na familia. Hata mimi mwenyewe sina familia but siwezi reason na kama wewe. Sawa. Ukiambia mtoto si wako bro isikuume kama mwenye umekula tu milioni manzo tafuta mtu hii bana wewe ni mwanaume bana siko na mbegu malaya wake ndio utafuta mtoto na huyo malaya wako acha kusema eti wewe utaua mtoto utaua mtoto wa nani sisi nao amekuja na hii gari inakuja hapo mtoto wangu wewe hiyo gari ndio kwa hiyo side ni kama wao ndio anakuja na sije kama director haiwezi onekana iko huko chini kabisa haiwezi onekana kuna watu wanakuja na gari huko ngona pesa bro hadi mnatumia magari sisi watu wengine tukitumia pikipiki ama tukitumia mguu. Niyo pesa yake? Pesa yake. Unasikia? Pesa zangu ndio wanatumia. Kuna madharau sana lakini madharau itaisha. Utailipia. Hiyo nayo lazima mrudisha, mtanirudishia. Hiyo pesa lazima mrudishe. Sasa. Kuja. Sasa amekuja hivyo bro. Ni kama ni wale, sijui kama ni hao. Waende. Sisi tusimame hapa na chati. Kuja hapa. Enda wale. Enda. Ndio mtupige vizuri je mko na vitu. Guys. Watu nyonge watu uwe. Acha kuja nao. Na mimi ni mwambie tu kitu moja ninajua. Nakumbuka nilikuwa nimeongea na daktari asubuhi. Yeah. Baada nilikuwa nikuja na daktari hapo baada akakuwa kuna kazi zingine hapo za kufanya. So singeme kuja na hiyo masaa. Na mimi nikasema like tukisema tutachelewa. Watasema aje? Nilikwambia ukujie mtoto na hujamkujia, si ndio? So ikabidi nimekuja peke yetu. Yeah. Guys. Daktari tu tayumtu atakuwa tu mmoja jobu yameenda akikuja hapo. Aisome la Mungu. Lazima tutasaidika. Jatiri. Lakini ile ya watu mimi nimeacha kuwahurumia. Usiwahi kuhurumia. Mimi sasa hawa watu nimechoka. Hiyo nayo nimechoka. Siwahurumii tena. Saa hii sitawahurumia. Alafu na jamii najiuliza kitu moja. Mbona ametuita hapa kwa forest? Ndio nashindwa. Sijui nataka kutunyongea hapa. Ama huko ndo kuna sakiti. Wamesema ataweza kuwa kuzika. Ati anizike hapa. Maybe wameua watu wengi unajua. Mbona asituite places zingine kama huko? Anatuita hapa kwa hii. Bana hata kama ni hoteli bana tukae huko. Eti anatuita hapa ndo aninyonge. Acha niwaambie kitu moja basi. Justice naye lazima tutapatikana. Hao ndio hapa ndio wana wakikuja. Naona tu wakikuja. Hao hapo. Mimi sina kitu cha kuongea. Acha afika hapa hivi tujue ni aje. Tuzime kwanza. Tukasemaje.